Sisi ni barua ya kusoma na watu wote wote ashukuriwe baba mungu anayetushangiliza katika kristo na kuidhisha harufu ya kumjua yeye kila mali pa kazi zetu sisi ni barua ya kusoma na watu wote wote ashukuriwe baba mungu anayetushangiliza katika kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye kila mali pa kazi zetu ni barua ya kusoma na watu wote wote ashukuriwe baba mungu anayetushangiliza katika kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye zetu sisi ndio marakato wa Kristo mbele za Mungu katika wanaokolewa na katika katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama tunazihirishwa kwamba tu barua ya Kristo sisi iliyoandikwa si kwa wino bali kwa roho wa Mungu ali katika vibao vya mawe ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama tunazihirisha kwamba tu barua ya Kristo sisi iliyoandikwa si kwa wino kwa roho wa Mungu aliye hai si katika vibao vya mawe ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama
Bwana sifiwe sana.